kwa mambo haya yote matatu ambayo umeyataja, utasema mwamko wako uliona ni kama ndoto yako imeanza kung'aa wapi aswa? Niliona hapo hapo kule nimekutajia, nafikiri ile ya KBC. Kwa sababu kumbuka ilikuwa ni wiki ya kwanza shule. Wiki ya kwanza shule. Siku ya nne tu kwa sababu nimeingia, nimejiunga na CU tayari, college. Wale ambao hata masomo hayajaanza rasmi. Rasmi lakini nishaanza ku asubuhi mimi naomba, jioni kitoka naenda kuomba, nikaanza kuitwa pastor. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu ambacho nafikiri hao wamekaa pale miaka mingi, waliposema kwa mtu akutoa vote of thanks na kuomba, hakuna mwenye alijitokeza. Lakini mimi waliposema pastor nikainuka mara moja. Na kuinuka na nikaanzia hapo. So mwamko wangu nafikiri ulianzia hapo. Utasema hiyo ndio huo mwamko wako. Ile kwa kama turning point. Nafikiri linipa moyo sana. Na huu wakati ambapo sasa unataka kufanya ile industry attachment. Uka prefer KBC hapa Radio Africa kidogo. Niliona kulikuwa na ule ushindani mkali. Na pili wajua unazi ukienda mahali fulani zaangalia unavoka na watu. Utajifunza ama hutajifunza. Lakini akaangalia huko nikaenda huko nitajifunza. Okay. So nikaamua kwanza tena manake wale vigogo. Alafu KBC nimeisikiza sana. Nimetokoa vipindi vya Kiswahili. Nikaamua acha niingie huko. How at least wamekuruhusu rekodi. Rekodi vipindi kadhaa. Kule Radio Africa ulifanya nini? Radio Africa nilikuwa naenda kujifunza. Mfano nakaa hapa naweza kaa nao kufanya kipindi na kuangalia. Nijifunza mawili matatu. Nina imani kwamba ndapewa kipindi cha Kiswahili. Walikuwa wafanya nipe kipindi cha Kiswahili. Lakini si kupewa. Hayakutokea. So nilikuwa ndo najifunza au nakaa unaangalia wanaofanya kazi yao. Wengi wanatamani ku sababu umewasikiza kwenye radio. Kina Bruce Amani, sasa yuko kule DW. Unawasikiza wakati huo. Davis Odhiambo na nikatangamana baadhi ya wale wakati huo. Kwa hivyo jambo kubwa sana ambalo lilifanya pale Red Africa ni kutangamana na watu, kutangamana na watu na kujifunza. Sasa pale siku talumangu sikufanya mengi pale sana. Na hata KBC nikaa pale KBC wiki tatu. Sababu nimesikia kauleni iko Radio Maisha. Radio Maisha ndio inaanza sasa. Wajua kulikuwa na station Swahili zilikuwa kama nne sasa wakati huo. KBC, kulikuwa na Radio Citizen, kulikuwa na Milele, sasa na Radio Maisha, alafu kulikuwa na QFM. Kulikuwa na zile ambazo kulikuwa na Radio Moja ambayo ilikuja kafungwa hasa frequency akauzia Radio Maisha. Na pia kulikuwa na Radio Simba. Sasa wakati huo kilichotokea, nikaambiwa kauleni ameenda Radio Maisha. Hiyo ni 2010. Sasa nikauliza jamaa wangu mmoja anaitwa Ismail Zema. Kakake ndoweka ndo kaka Zema. Watu Ismail Zema. Nikamuuliza hii Radio Maisha iko wapi? Akaniambia ukiwa hapa town, nenda pale Accra Road. Kuna magari ya Mbasava. Chukua Mbasava, nenda paka Mombasa Road, shukia Standard Media. Ambia wewe jamani weke wapi? Hapa. Mwambie nishukishie Standard Media. Unusipitishe logo hapo Standard. Na nilikuwa na shilingi ngapi 30. Mungu ni ajabu, nikifika tu pale Standard, nini stage ya matatu, asubuhi saa ngapi? Saa 3 saa 4. Naambiwa kwenda Standard ni 30 bob. So hiyo nikawa najua kurudi nakuja kwa mguu. Hii town nimetembea. Kwa hivyo nikatoka na ujui ni umbali gani? Sina habari. Lakini naweza kumbuka nilipitishwa Panari, vita form kidogo nikaingia Standard. Nikaka pale gate. So nikapata kuna askari wa G4S walikuwa hapo nje. Nikaambia naitwa Steven. Natamani kumuona Ali Hassan. Wakaniambia kuna reception ya katikati, ende jamaa atakusaidia. Nikapata jamaa to Suleiman, pia wa G4S. Ya mwingine mweusi ile atuwezeke Suleiman. Rafiki yangu hata sasa hivi. Nilimtafuta paka wakati huo. So nikamwambia nataka kumuona kauleni Ali Hassan. Akaniuliza una miadi appointment. Nikamwambia sina appointment. Hatujuani. Akasema fanya hivi. Aje ingia bado. Niandikie jina lako na nambari ya simu. Natakupigia kija. Nikamwandikia na nikapata pia ujanja mara moja kwa kichwa. Alikuwa akifanya kipindi kinaitwa Maji Makuu usiku. Na jamaa tobabu akasiaka. Ulikuwa unafanya Maji Makuu usiku. Nakumbuka. Sasa nikamdanganya nimeshinda t-shirt ya Radio Maisha. Walikuwa wanapatia washindi t-shirt na kofia. Sasa nikamdanganya nimeshinda t-shirt ya Radio Maisha jana usiku. Akaniambia enda pale reception ya katikati. Kuna msichana to Florence. Mimi nikafika pale. Nikamwambia Flo mimi nime sasa umepita ile nini ya maji ile fountain ya maji. Nimeacha hapo. Sasa gate kubwa nimetoka. Umetoka gate hapa katikati, wameitisha namba ya simu nimepeana. Umetoka gate kubwa ile ambayo umetumwa gate reception ya katikati. Ya katikati ya hapo wana baada tulikuwa tunaekelea kadi. Basi hapo ndio upite.
Sasa hapo hapo nikamwambia jamaa nataka kumwona kauleni, akasema akauliza hajaingia. Una miadi? Nikamwambia hapana, mimi ni mwanafunzi nasomewa na habari. Akasema wacha nambari ya simu na nambari yako ya simu alafu nitampa akupigie. Lakini sasa nikamdanganya nimeshinda t-shirt ya Radio Maisha jana usiku. Akaniambia nenda reception. Sasa nimeka pale maji makuu. Nimepita pale penye maji yanazunguka unavyosema ile mzunguko wa maji. Sasa nikaingia. Unajua ukishakuwa kwamba mbita, sasa uko ndani. Niko ndani sasa. Niko ndani. Sasa ile reception ndani ndio uingie kwenye ile kambarao. Yaani ume breach. Ndio uingie kwenye kambarao, ile lift. Sasa nikiwa pale Flo akaniuliza jina. Anaitwa Steven. Nani Mukangai? Akatafuta majina yangu kwa list ya washindi. Na unajua kabisa haupo. Sipo, sikushinda. Sikushinda. Akatafuta, hakupata.